umempa Mungu nafasi gani ya kutawala katika maisha yako? Mahangaiko ya maisha haya, je, yamechukua nafasi ya Mungu? Damu ndogo vyote ulivyo navyo, si kwa uwezo wako. Je, umempa Mungu nafasi gani ya kutawala katika maisha yako? Mahangaiko ya maisha haya, je, yamechukua nafasi ya Mungu? Damu ndogo vyote ulivyo navyo, si kwa uwezo wako. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine ndipo yatafuata. Kuna baraka tele na mafanikio kumfanya Mungu wa kwanza. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine ndipo yatafuata. Kuna baraka tele na mafanikio kumfanya Mungu wa kwanza. Kipaumbele chako ni kipi ndugu? Ni Mungu ama anasa za dunia hii? Ni vyema ndugu na kupa ushauri, mfanye Mungu awe wa kwanza kwako. Yeye ajua mahitaji yako, mbona wahangaika? Kipaumbele chako ni kipi ndugu? Ni Mungu ama anasa za dunia hii? Ni vyema ndugu na kupa ushauri, mfanye Mungu awe wa kwanza kwako. Yeye ajua mahitaji yako, mbona wahangaika? Mungu kwanza, mengine ndipo yatafuata. Kuna baraka tele na mafanikio kumfanya Mungu wa kwanza. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine ndipo yatafuata. Kumfanya Mungu wa kwanza. Mungu kwanza, Mungu kwanza, kwanza, mengine ndipo yatafuata. Kuna baraka tele na mafanikio kumfanya Mungu wa kwanza. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine ndipo yatafuata. Kuna baraka tele na mafanikio kumfanya Mungu wa kwanza. Mungu kwanza, Mungu kwanza.